Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo naleta mapishi ya meat rolls ambazo pia zinajulikana kwa jina la sambusa za kizungu. Taanza po kutengeneza nyama, nimetumia nyama ng'ombe kiasi pound moja na kidogo hivi ambayo ilikuwa grams 500 kwenye moto wa katikati kuifanya iwe rangi ya brown bila kuweka kiungo chochote. Kiasi dakika tatu hivi ya nne. Alafu nimeweka kitunguu thom na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha chai. Tapika kiasi dakika mbili hivi mpaka uhakikishe upati ile harufu ya ubichi bichi, yani iive sawa sawa kabla hujaweka bizari zako. Na bizari unaweza kutumia bizari zozote utakazopenda. Mimi napenda kufanya simple kabisa. Nimetumia unga wa uzile, bizari ya uzile, kijiko kimoja cha chai na kijiko kimoja cha chai pilipili manga na nusu kijiko cha chai pilipili nyekundu. Utazipika mpaka harufu zianze kutokeza, yani unajua kama zimeshajipika kabla hujaweka kitunguu. Weka kitunguu cheupe, unaweza kutumia cha manjano, kiasi nusu kitunguu, lakini unaweza kuweka utakavyopenda kama utazidisha au utapunguza, na chumvi kiasi. Tapika hapo mpaka vitunguu viive sawa sawa. Na pia unaweza kuweka ndimu au limau kidogo tu ile kupata harufu nzuri na ladha kidogo. Lakini mimi sikutumia ndimu au limau siku hii kwa sababu nilikuwa nataka kwa safari kwa siku ya pili na sikutaka zichache. Lakini siku za baridi zinakuwa hamna tabu. Tacha ipoe. Kwa unga nimetumia unga wa ngano kiasi vikombe viwili ambavyo ni grams 300 na baking powder kijiko kimoja cha chai na chumvi kiasi nusu kijiko cha chai. Nimetumia siagi ambayo ilikuwa haina chumvi, ni nusu kikombe ambayo ni grams 113, vijiko vinane vikubwa. Siagi ilikuwa ni baridi lakini ni nyepesi, yani laini. Na unaweza kuongeza siagi kama utapenda. Mara nyingine mie huwa nafanya grams 150 kwa vile unga ni 300, inakuwa ni nusu yake. Kwa hivyo utafikisha hapo unga, uhakikishe kama unga wako wote una siagi au siagi yako yote ina unga. Ukishaweza kufanya umbo kama hilo, unajua tuko tayari kuweka maji. Na maji ni vizuri akiwa ya baridi sana. Nimeanza na nusu kikombe ambacho nimeanza kwa nimetia hapo oni robo kikombe kwanza. Alafu nafanya nusu. Wanapenda kuweka mafungu kila nikisha kuchanganya ili kuzuia kufanya unga uwe maji sana. Na kwa vile sikufanya hii recipe siku nyingi, sikuwa na uhakika maji kiasi gani, kwa hivyo nimeongeza tena robo kikombe. Kwa hivyo nimetumia robo tatu, lakini wewe unaweza kutumia zaidi au kidogo. Kwa hivyo wakati huu usiweke yote robo kikombe, weka kwa kijiko, kwa sababu unga pia uko tofauti, mwingine mzito, mwingine mwepesi. Kwa hivyo usije ukafanya unga wako ukawa maji sana. Na unga huu sana unakuwa ni unga wa pastry ambao haukandwi sana, ni ule uwe umechanganyika tu. Lakini pia kama umehisi umeukanda sana, huna uhakika, unaweza kuweka ndani ya friji kiasi dakika 10 hivi au 15 upumzike. Kama mimi nimefanya hivyo, niliukanda hapo alafu kaona bora niuweke ndani ya friji. Na pia unga wa pastry unakuwa mzuri ukiwa unauoka wakati ubaridi. Kwa hivyo utaweka ndani ya friji. Funika vizuri. Sasa hivi tuko tayari kusukuma. Na utasukuma unga wako, usiwe mnene sana wala mwepesi sana. Na sambusa hizi siku nyingi nilikuwa nataka kuleta, lakini nilikuwa nataka kufanya research kujua hizi sambusa zimetokea vipi, kwa sababu tunaziita sambusa za kizungu. Nimeangalia sana, wazungu hawana sambusa hizi, hata meat pie zao haziko kama hivi. Labda zimetokana na kwa Warabu sambusek. Kwa hivyo labda ni mchanganyiko wa Kiarabu na wa Kizungu, na sisi tumepata chakula chetu cha Kiswahili ambacho tunaita sambusa za kizungu. Hayo ni muonekano wangu mimi. Okay? Kwa hivyo unaweza kukata size yote utakayopenda. Mimi kwa size hii nimepata kiasi 8, lakini kama utafanya ndogo kiasi utapata kiasi 12 au ya. Na unga huu nimeutoa hapa. Nimeweka ndani ya friji
kwa kutumia baadaye nikisha kumaliza na hizi. Utaeka pembeni hapo. Sasa hivi nasukuma kidogo. Hasa pembeni nataka iwe nyembamba kidogo kwa sababu bile kigandana na mwenzake unataka iive vizuri. Alafu tutaeka maji hapo kidogo kutumia kama gundi. Baadaye na nyama utaweka utakavyopenda, na pia sio lazima kusukuma hivi ukakata, unaweza ukafanya madonge madogo madogo halafu ukasukuma pia sawa. Na nyama utaweka utakavyopenda mwenyewe kutokana na ukubwa wa duara lako. Hivyo tutafunga hapo, unaweza kubake, lakini ni vizuri kama utatumia uma, yani igande uisukume zaidi ndani ipate kuganda vizuri, na pia inaleta nakshi nzuri nzuri. Na kuweka matobo hapo juu ni kufanya hewa itoke wakati tunaoka, na pia inatoa design nzuri. Hiyo design mimi nimejaribu kufanya lakini haikutokea, nimeona kwenye channel ya Kinigeria, itabidi nijaribu tena nitakuleteni itakavyotokea. Sasa hivi tuko tayari, hakikisha moto wa oven uko tayari 350 Fahrenheit 180 Celsius. Hapo nimetumia yai zima, nimelitia maji kwa kupaka juu, lakini naona itakuwa vizuri kama utatumia kiini pekee, utapata rangi nzuri zaidi. Na mimi nimeoka kiasi dakika 25. Dakika 20 zinatosha, lakini nilikuwa nataka iwe ipate rangi nzuri. Na sambusa zetu ziko tayari zikisha kuwa zimepoa. Asanteni sana kwa kuwa nami, mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini. Na mnaona sambusa zetu nzuri na laini. Na asanteni sana, karibuni tena.